sindio? Udogo alikuwa kwa wapi kufanya? Sawa, basi tusikize. Moja anakuuliza wewe ukatoka wapi kwa heshima. Mimi pia na mimi nipo kwa heshima, alafu uko kwenye press aje wewe umeshika mic sio ulikuwa huko kwa kamera na wengine huko nyuma. Kamera director wa shoot. Eh? Yeah? Wa shoot. Wewe ukatokea wapi? Basi tu. Ah, unajua kwa lazima tukue na tukue na babu alafu namzidi huyu miaka. Namzidi miaka huyu. Sawa. Unajua watoto wa siku hizi wanakosa nidhamu na hizo ndio vitu tunakataa. Wewe umekuwa ukishika kamera pale nyuma shehe. Si ndio? Waito na captain. Captain umekuwa kushika kamera pale nyuma. Tumemuuliza kabla tujaanza. Unakuja kushika kamera, kaenda akasema anashika kamera huko nyuma. Si ndio? Nini imemwasha kutoka huko nyuma anakuja hapa mbele? Tunafanya interview kama watu wazima babu. Tuweke nidhamu shehe. Lakini mwisho swali tu moja shehe. Kuwa na heshima kwanza. Sawa, heshima ipo. Omba msamaha kwa kukuja na interview kwa interview. Naongea nao wawili na siwezi, I don't have a right kukuongelesha shehe. Ni sawa shehe. Nikikataa pia nakataa. Sawa shehe, naomba msamaha lakini swali langu moja tu. Yeah. Tunaona lifestyle ya mastaa wengine. Wanaonyesha mtandao wako vizuri. Lakini ukiangalia asikuongeleshi babu. Weka tu heshima. Mbona ni insist? Mbona jamaa insist? Kwa lazima nikufanye na mimi interview babu. Ni swali. Wewe umekosa. Huyu nimemuuliza kabla hajakuja. Nikamuuliza, "Cheke, unataka kuja?" Si nimemuuliza. Si hawa watu wa kamera wote wanaanza kuja. Sikakuuliza, "Mbona unaenda huko nyuma alafu unaongea na simu na kuona unaongea na simu alafu unakuja umetumwa babu?" Ni swali sio mbona. Au umetumwa? Cheke. Basi songa kando bana. Swali moja tu. Songa si kuongeleshi bana. Songa kando bana. Songa kando bana. Senge huyu asiongee hapa. Siongee huyo. Ah, tukiendelea. Yes. Nataka nikupeleke kule Tanzania. Yes. Kuna mwanamitindo anaitwa Wema Sepetu na ana mahusiano na msanii anaitwa Wozu. Wewe unakosa heshima baba. So hivyo bro. Unakosa heshima kwa mtu mwenye uko na heshima siku zote. Sambu gani? Mbu gani? Kwa na heshima. Usinikosee heshima tafadhali. So hivyo mwanangu. Usinikosee heshima. Nyinyi ndio watu mnatumika na maadui wangu. Wewe unaona unapiga simu pale alafu unakuja unataka kuinterview kwa interview yangu baba. Sasa ni swali tu ambalo kama press bwana. Sasa siongei. Asiongei babu, siongei tu. Yende. Tukimalizia, asimalizie mwanangu. Tumemaliza interview. Sambo gani sasa? Kwani mlipani? Thank you. Ameni kiki. Sambo. Ni kiki ama ni